Bwana asifiwe. Mtazamaji wangu, majina yangu ni Pastor Kevin Mutuma wa Faith Wonders Chapel hapa Sabaki Tafom. Ningependa nichukue nafasi hii nikukaribisha katika ibada zetu. Ibada zetu ni kama hivi. Ibada ya kwanza ya wiki inaanza Tuesday kuanzia saa 11 mpaka saa 12:30. Ibada ya pili inakuwa ni ibada ya Thursday. Every Thursday tuko na ibada ya deliverance and healing hapa kanisani. Na hiyo Thursday niko na one on one hapa kanisani, na ninaanza kuona watu saa 3 asubuhi, na ikienda kufika pale saa 5:30 ninaanza kuombea watu healing and deliverance. Na ibada ingine ni ibada ya Friday. Every Friday tuko na kesha hapa kanisani kuanzia saa 4 usiku mpaka asubuhi. Kwa hivyo ningependa nikukaribishe katika hiyo ibada ya mkesha pia. Ninaombea watu, kiwa nahitaji nitakuombea na Mungu ataonekana. Kuja na shida zote ambazo uko nazo, leta wagonjwa, chochote ambacho unakipitia na unataka maombi, unaweza kuja hiyo Thursday deliverance ama uje Friday kwa kesha. Na tuna ibada kubwa every Sunday. Aswa hii Sunday ya tarehe 29, tarehe 29 tuna ibada kubwa sana ya loosing cords of the enemy, ama kufungua kamba za adui. Hiyo Sunday nitakuwa ninafungua kila mtu ambaye adui amekuwa amemfunga. Kuna watu ambao katika maisha yao wamefungwa, na ukiwa umefungwa na enemy, hata ukajaribu kujifungua hauwezi. Unahitaji mtu mwingine mwenye uwezo wa kiroho akufungue, kwa sababu maisha ni kiroho. Ukiangalia kitabu cha Zakaria chapter number 9 verse number 11 inasema, kwa sababu ya damu ya agano jipya nitafungua mateka wenu, ama nitafungua wafungwa wenu kutoka kwa shimo ambalo halina maji. Kwa hivyo katika maisha ya mtu ni kiroho, sio physical. Ukiona unashindwa physical, ulishindwa kiroho. Kuna watu ambao uko na bidii sana, si kwamba hauna bidii. Kama ni biashara una bidii sana, kama ni kazi uko na bidii sana, kama ni ndoa yako uko na bidii sana. Kwa kila kitu ambacho unakifanya unapata uko na bidii, lakini inapofika ni kuleta mazao, unapata mazao ni kidogo sana. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kuna kitu ambacho kiko wrong katika kiroho. Kwa hivyo maisha ya mtu ni kiroho, na ikiwa we ni mfungwa wa kiroho, hata ukajaribu kufanya nini physically hauwezi ukaendelea, kwa sababu ulimwengu wa kiroho ndio huwa una control ulimwengu wa physical. Ukiangalia kitabu cha Mark chapter number 5 utarealize kuna mtu mmoja wa ukoo wa Gad ambaye alikuwa mwenda wazimu, na Biblia inasema alikuwa ametekwa na mapepo ambayo ilikuwa inamtuma kwa makaburi. Na jamaa huyu alikuwa anajikatakata, na kujikatakata kwake Biblia inasema alikuwa anatoka damu, anajikata mradi damu itoke. Damu hii ilikuwa ni ya kupatia mizimu, na hakuwa anafanya kwa kujua, angefahamu vile anafanya, lakini ile damu alikuwa analisha maroho ambayo ilikuwa ni territorial demons ambazo zinazotawala. Na huyu mtu alitawaliwa na territorial demons ambazo katika maisha yake yote aliishi kwa makaburi. Na Biblia inasema alikuwa anafungwa. Bible inasema he was bound with the fetters. Fetters ni kamba zile strong. Na Bible inasema and chains, lakini zile chains and fetters hazingeweza kumfunga. Bible inasema alikuwa anakata. Hii inamaanisha nini? Kifungo cha kiroho cha huyu mtu kilikuwa strong zaidi ya physical. Kwa hivyo kifungo cha kiroho huwa kina control mtu physically. Maana mtu huyu amefungwa kiroho, hawangeweza kumfunga physical. Maana wale wanamfunga physical walikuwa wanamfunga for better, walikuwa wanamfunga for good, kwa sababu walitaka asiende kwa makaburi, walitaka asijikatakate,
walitaka mtu huyu asijiumize, lakini wanapomfunga hakuna kamba yeyote wala nyororo ambayo ingeweza kuzuia mtu huyu, maana already kifungo cha kiroho kilikuwa kinamcontrol. Naongea na wewe ambaye una kifungo cha kiroho. Una kifungo cha kiroho. Unapoangalia katika maisha yako, kuna watu ambao ndoto zako ni mbaya, unaota ndoto za shule. Every time unapoota hizo ndoto, unarealize ya kwamba maisha yako inarudi nyuma. Wengine unapoota ndoto unapata ni ndoto za kukimbia. Wengine unaota unapaa juu, unajaribu kukimbia. Hiyo inakuonyesha spirit yako haina amani, haijatulia. Ni kumaanisha kuna roho ambazo zinazokimbisha maisha yako kiroho. Kwa hivyo utarealize ya kwamba physically hauwezi ukafaulu. Kuna watu wengine unaota ukiwa unalala na mwanaume kwa ndoto. Wengine unaota unalala na mwanamke kwa ndoto. Anaitwa spiritual wife or spiritual husband. Unapoota zile ndoto lazima uta experience magonjwa ambayo haiponi. Either magonjwa ya tumbo, kama ni mwanamke ata experience magonjwa au uchungu wa lower abdomen. Na wakati mwingine uta experience kwamba utakuwa every time unaota zile ndoto una mikosi. Utaota hizo ndoto, baada ya kuota utarealize una mikosi. Wengine utaota na pesa, lakini zile pesa unaona kama zimeraruka. Wengine utaota na pesa, lakini zile pesa ni coins. Unaota unaokota coins. Hiyo ni kumaanisha kwamba kuna spirit ambayo inakupiga ya umasikini. Kwa hivyo ningependa nikukaribishe katika ibada yetu ya hii Sunday, the coming Sunday, date 29. Na hiyo ibada itakuwa ibada kubwa sana. Nitakuwa ninafungua kamba za adui. Tumeweka Facebook kwamba losing a cause of the enemy, losing cause of the enemy, kufungua kamba za adui. Na zile kamba tutakapozifungua utaelewa ya kwamba maisha yako ilikuwa imefungwa. Kuna watu ambao you have potential. Mungu akikupatia kibali leo utaenda mbali. Na kukaribisha, na Mungu akubariki sana. Karibisha mwenzako, usikuje peke yako. Shalom, God bless you in Jesus name. Amen.